Na kwingineko ni kwamba kongamano la washikadau katika sekta ya pamba nchini limeandaliwa katika kaunti ya Kwale kwenye juhudi za kufufua sekta hiyo iliyoporomoka miaka ya 80. Ukuzaji wa pamba ulikumbwa na changamoto ya ukosefu wa soko huru uliosababisha ujio wa mitumba. Niki Gitonga anatuarifu zaidi. Mpango wa kufufua sekta ya pamba katika kaunti ya Kwale umetokana na mchakato wa kujenga kiwanda cha pamba katika kaunti hii kwa gharama ya shilingi milioni 100 kwa udhamini wa shirika la kampuni ya uchimbaji madini ya Best Titanium. Jinari ile mazao yale yakishafanywa jini ni rahisi sasa kama watu wa Rivertex tumesema pia tunaingiliana na kibiashara na ile kampuni ya Rivertex. Itakuwa ni rahisi wao kuja kubeba kutoka huku huku. Itakuwa yani inasaidia pia kupunguza zile expense kwa mkulima wetu wa Kwale na Pavi. Jumla ya wakulima 2500 wakitarajiwa kunufaika na kiwanda hicho. Marikiti ya pamba hiko. Ni mimi kama mkulima nijitoe kimasomaso na bidii zangu niweze kupanda pamba hata ukapanda tani ukapata tani 20 market utaipa. Last year tumeuza 114 tons ambazo tumepeleka jinari zimekuwa jind. Kulingana na Mohamed Masemo, mwenyekiti wa wakulima wa pamba kaunti ya Kwale, ukosefu wa pembejeo za kisasa ukitajwa kama changizo la kudidimia kwa sekta ya pamba katika ukanda wa kusini mwa pwani. Hapo mbele nilikuwa tukitumia hat 89 ambayo inakuwa forest zile balls waniki ni kidogo. Kufikia saa hii tuko na changamoto kwa inchi ukuzi wa pamba ndio unaona kila siku unadidimia, ni kwa sababu zile mbegu tuko nazo ni rahisi kuvamiwa na wadudu, hazizai vizuri. Ujio wa nguo kukuu maarufu kama mtumba umetajwa kama chanzo kikuu cha kuporomoka kwa sekta ya pamba nchini. Let's say we had more people being employed in the cotton industry earning good wages. It may well be that those people can then actually buy produce and product from those manufacturers. Kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Niki Gitonga.